Nilipoenda mimi ni nyumbani, si unajua? Nimeenda kuchukua fomu nitangazeni ya. Nyumbani ni nyumbani bwana. Unajua mtu kukosa nyumbani machache sana. Mimi naamini kwanza huwezi kukosa. Sasa nimefika pale. Kabla ya kuchukua fomu ikabidi kwanza niwashauri watu ambao wenyeji majirani pale. Kumbe ndo wajumbe wenyewe. Washen sana. Oh, wewe mbona wewe unapita wewe? Kweli? Wewe watu wanavyokuelewa huku yadi. Wewe. Kule tena. Wewe Mkude Simba wewe ugenda huko Dar es Salaam umetangazao kabila watu wasikuchague. Pale kidogo akanipa nguvu nikasema nashenda. Tena bwana angalia usije kutumia gharama sijui hela. Watu wenzio walikuwa nakuombea muda sana. Lakini watu wanaosumza hivyo soka anajua. Si ajui. Sasa nauliza mara mbili mbili anambia wewe tena usije kutumia hela. Wewe si nani mama nani huyu mama nani? Hakuna anachokijua. Naambia kwa mama fulani anambia sasa pale mbona watu wote wanakuelewa kijijini hapa? Kweli? Nikatoka nikaenda kuchukua fomu. Yani kama ningejua siku ile laki moja yangu kabla nikafanya mambo mengine. Yani bora ningerudi na nguruka. Nguruka na nini? Samaki wale. Wale wenye chumvi wale. Basi nikatoa laki moja yangu pale. Nenda kuwekania. Kuwekania sasa wajumbe washajua bwana kaekania. Asubuhi wako nyumbani kwangu. Oh bwana, sisi ndo tunaokupigia kula. Na tunachokitaka wewe usije ukatumia gharama wala ukatumia hela ukatoa ongo sijui wala wewe usitumie ongo kabisa. Hapa cha kufanya kwanza tugee nani 500 tukanunue sare. Nguo za chama nani, nguo za chama. Kamwambia sawa. Wajumbe hao. Nataka nguo za chama tena. Kusa chama vipi? Naambia hadi ujue tunapoingia mbele kwenye kupiga kura lazima watu tujuane. Yani ukishaingia mbele mnajua yule mwenzetu, kula mbona mnazijua mbele mbele ndani? Nikaona wazola uzuri. Nikatoa 500 kawapa. Wewe mzigo unao mda huo. Hela ipo lakini mda huo wananiambia nisitumie hela bwana, usijue ukatumia gharama bwana, ni utaki kutumia hata senti tano. Sio nguo. Ya sare. Watu lazima wajumbe wajuane. Ndio. Sare wajumbe. Sasa hela hapa situmie. Sare lazima wajumbe wajuane. Sasa unaenda kijiji kingine kusikiliza labda wanasemaje kuhusu kuwekania wewe. Watu wanakambia mbona wewe sura yako ime basi pale mimi bichwa hilo nichaka kumpasi. Nasema hivi kweli sura yangu imekaa kuongoza? Ambia ni wewe, so wewe marehemu babu yako ulikuwa kaza roho. Babu yako alikuwa kiongozi wa msikiti huo, walikuwa hadisia watu. Kaza roho. Familia yenu wote ni mna nyota ya kuongoza. Uongozi upo kwenye damu. Uongozi upo kwenye damu. Sema bwana usije kutumia hela kwenye mambo haya. Naambia haya sawa. Naenda kijiji cha pili watu. Mheshimiwa mbunge. Mbona wananiita mheshimiwa bado wananifuruga? Anambia yani msinita mheshimiwa, kuna hata kokuru. Wanambia wewe tayari ushapita. Cha msingi ujiandae kuingia bungeni. Ujiandae kuapishwa. Mimi bichwa hilo naona sasa naenda bungeni bila gharama. Jamaa mmoja kanita pembeni. Ananambia bwana una suti za kuingia bungeni. Suti? Naambia suti sina. Sionesha suti. Kesho kwenye kula wewe yani ukamatiki. Sema bwana usije kutumia gharama bwana. Ila sasa baba, kama una milioni moja hapo utoe tu wagee wajumbe hawa kwa ajili ya kuwapa taarifa wajumbe wenzao. Sasa tumie rafiki hapa. Hapo kazi nakatika. Hapo ushaambiwa uhakika ushoneshe suti tu za kuingia.
Ustue hela kwa sababu wewe mbona umeelekea kwa kiongozi na watu wote kwenye kijiji hichi macho yao wako kwako. Kweli bwana, ukipita mtaani watu vidole wakunyoshea wewe. Kumbe kumbe bwana kunyoshea vidole kuna mawili. Yule ataelewa yule. Kaza roho. Sasa ukiwamba ujue vidole vile vinamaanisha kwamba yule ndio mbunge wetu. Kumbe mioyo inaongea vingine, vidole vinanyoshea vingine. Mimi naona hapa sasa nimeingia. Usitumie hela bwana. Sawa. Ila kao na milioni moja toa tukawape taarifa na wajumbe wengine kwamba wakumpigia kula nani? Mkude Simba. Sawa sawa. Mekutana na mtu huyo mjumbe mmoja ndo kaniacha hoi sana. Anaambia baba nimelala mwizo nimeota unaapishwa. Kasema kweli, anaambia jana nimeota unaapishwa Magufuli yuko hapa. Wewe uko hapa? Nikasema eh, bungeni naenda sasa. Wenyewe wakajifanya kule kwanza twende tukakutambike. Wamenipandisha hadi kwenye milima. Kumbe amna cha kutambika la nini alipaka mijivu mijivu ule. Fala masizi mapuzi wale. Piga sana masizi. Kakasema na katika vitu vyote alivyofanya sasa mila wewe ndio inakuingiza bungeni. Ndio nakwambia. Yaani katika kitu ulichokumbuka kufanya. Mila. Mila. Piga sana masizi ya mkauso. Abu piga sana nyembe. Ah, yale umemkataka tawash. Mambo yake na spa. Sasa kumekucha kupiga kula. Naambia tuko pamoja. Bwana yeye mtafuta suti. Kaka ibungeni. Sema wewe makini sio naingia huko na nunua